Jaribu kupiga pasi huko kwa Shomari Kapombe katika deep freezer. Shomari akapiga moja ndani kuna pasi. Ni Mohamed Hussein Simba Junior. Na bila shaka amefunga mara mbili. Amefunga kwenye uwanja Benjamin Mkapa na nyumbani alikwisha funga. Na ndio maana achukua mpira na weka tumboni. Mashabiki wa Simba nini kiwazuia kushangilia? Dakika ya 10 ya mchezo. Simba Junior Mohamed Hussein angalia pasi hiyo ambayo imevuka mito milima na mabonde. Kwa Shomari Salum Kapombe akaikuta kwa mguu wake wa kulia. Mohamed Hussein Simba Junior. Salamu za mwaka mpya kutoka kwa mlinzi wa kushoto wa Simba. Mohamed Hussein Simba Junior. Mateso yenyevu na walinda mlango amerejea tena kwa MK14. Wametote vijana wa IF Sports Club. Amechoka dhaifu hali na Gratias Munich Dida. Angalia pasi ya Luis Jose Mixon. Angalia shuti la MK14. Hili si goli tu. Ni dawa ya roho mbaya inayotia isugu. MK14 on score sheet once again. Ulitaka kufanya nini? Kennedy Wilson yamekwenda pasi kwa Clatous Chota. Chama amepita nao mwamba Lusaka triple C. Chama kwenye kisanduku. Chama Clatous kwa MK14. Kwa mara nyingine tena MK14 anajiadhibu nyavu. Akimtesa kwa mara ya pili na Gratias Munishi. Ilianza kwa Kennedy Wilson. Akaukosea mlinzi yule. Clatous Chota Chama MVP triple C. Akautenga kwa kifaru cha Kinyarwanda. MK14 Medi Kagere. Akifutua mashavu hayo ujue tayari jicho lake limekwishaona. Akamwona wapi alipokaa Medi Kagere akautenga. IF Sports Club alichokifanya ni kupiga kiwi viatu.